Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Iran imeahidi kujibu vikali mashambulizi ya Marekani endapo itaamua kuja na mpango wake wa kuifanyia mashambulizi Iran, kama ambavyo rais wa Marekani amesema kwamba kuishambulia Iran ni jambo ambalo liko mezani. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi ametoa kitisho cha wazi kwa Marekani, akionya kwamba nchi yake itajibu kwa nguvu zote itakaposhambuliwa na Marekani. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi amekuwa kiongozi wa kwanza wa juu wa Iran kutoa kitisho cha moja kwa moja dhidi ya Marekani baada ya kauli ya Washington ya kuingilia mambo ya ndani ya Iran kufuatia maandamano. Ujerumani, Ufaransa, Uingereza zimehimiza diplomasia kuhusu suala hilo la Iran na Marekani na hata Israel. Araghchi ameonya kwamba Tehran itajibu kwa nguvu zake zote ikiwa itashambuliwa kwa mara nyingine tena na Marekani. Hata hivyo, katika kipindi cha mwezi Juni, Marekani ilifanya shambulizi kwa kutumia ndege zake za B-2, jambo ambalo Iran ilikuja kufanya shambulizi katika ngome ya kijeshi ya Marekani iliyoko Qatar ya Al Udeid na maeneo mengine. Kauli ya mwanadiplomasia huyo wa Iran ameitoa huku ripoti zikisema kwamba meli zilizobeba ndege za kivita za Marekani zinaelekea Mashariki ya Kati kutoka barani Asia. Katika kitisho alichokitoa kupitia makala ya maoni iliyochapishwa na jarida maarufu la Marekani la Wall Street Journal, Araghchi amesema mara hii Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haitokaa kimya kama ilivyofanya mwezi Juni mwaka uliopita. Araghchi amekiri kusema kwamba sasa ni wakati wa kuionyesha dunia kwamba Marekani inaweza ikajibiwa kwa kushambuliwa katika ardhi yake. Amesisitiza kwamba Marekani lazima ibadilishe mwenendo wake, lakini pia itazame misingi ya Kiislamu ya Iran kwa msingi wa heshima na pande zote na maslahi ya pamoja. Waziri huyo wa mambo ya kigeni ameandika makala katika jarida hilo la Wall Street Journal kuelezea wazi kwamba hatua za uadui zilizochukuliwa na Marekani dhidi ya Tehran zimeshindwa na zimegonga mwamba. Abbas Araghchi ameelezea katika makala yake hiyo kwamba maandamano ya amani yaliyofanyika nchini Iran yaligeuka kuwa vitendo vya vurugu baada ya siku chache kufuatia kuhusika kwa mamluki wa kigeni wa ndani na nje, na kwamba kukatwa kwa mtandao wa internet ilikuwa hatua muhimu ya kudhibiti hali hiyo. Katika kujadili uingiliaji wa rais wa Marekani Donald Trump katika masuala ya ndani ya Iran, waziri Abbas Araghchi aliandika, vitisho vya Trump dhidi ya Tehran vinalenga kuingiza Marekani katika vita vipya vinavyohudumia maslahi ya utawala haramu wa Israel. Vimesababisha viwango vya juu vya umwagaji damu, na kwamba ni kiashiria cha Mike Pompeo, waziri wa zamani wa mambo ya kigeni wa Marekani, kuhusu ushawishi wa shirika la kijasusi la Israel Mossad ni mfano wa wazi wa mwenendo huu. Aidha, katika chapisho hilo katika mtandao wa kijamii wa X, waziri huyo wa mambo ya kigeni Abbas Araghchi amesema Ulaya sasa inasubiriwa na matokeo ya usaliti wake wa zamani kwa Iran na inakabiliwa na unyanyasaji kama huo kutoka kwa Marekani. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ya Abbas Araghchi ambaye ameionya Marekani akisema shambulio lolote dhidi ya Iran litakabiliwa na jibu kali, na kwamba Iran safari hii haiwezi kuwa kimya tena kama ilivyokuwa kimya katika vita vya siku 12, vita vya mwezi Juni mwaka 2025. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.